Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa Viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMbet mpaka hapa nyumbani? Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze. Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMbet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier? Nacheza sana Viator. Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMbet. Tovuti ni pmbet.co.tz. 29,716. Matumizi mengine tunaweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 305,589,250. Kwa hiyo ndio wanasema kujumlisha matumizi yote hayo tunaweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 24,759,753. Hayo ndio yalikuwa mapato na matumizi ya Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka 2024-2025. Naomba kuwasilisha mwenyekiti na kama atakayopita ili niweze kwenda kwenye bajeti ya msimu mpya 2025-2026. Asante sana kwa uwasilishaji. Naamini hakuna mwenye hoja. Pale mwisho. Asimama hapo akakuletea mic. Simba. Kwa jina anaitwa Hussein Simba. Kwa jina anaitwa Hussein Simba. Katika ajenda hii ya mapato na matumizi, katiba yetu inatutaka tuletewe ripoti ya mapato na matumizi yaliyokaguliwa na chombo cha ukaguzi kutoka nje ya Simba. Lakini kila mwaka toka Mangungu mwingia madarakani anakuja mhasibu kutusomea ripoti ya mapato na matumizi badala ya chombo kutoka nje ambacho cha ukaguzi ambacho kinatakiwa kutupitisha sisi wanachama, lakini hujawahi kwenda kutuletea chombo na hatujawahi kuletea ripoti ya matumizi ambayo yamekaguliwa. Sasa kwa uvunjifu wa katiba ambayo mimi nimewashtaki baraza la michezo, nimewashtaki BMT na hata kuna mwakilishi BMT katika hili, naomba ulizingatie. Kuna naibu waziri wa michezo, naomba ulizingatie swala hili. Sasa swali kwako mwenyekiti wa Sports Club Bwana Mangungu pamoja na wajumbe wote hapo mbele, je, mnatosha kuendelea kuiongoza Simba kwa usahihi kama huu? Asante sana na kushukuru kwa maelezo yako. Tatizo lina wewe Mangungu, lakini ripoti ya bodi ambayo ina mwenyekiti wake wa bodi. Kwa hiyo kwa kuona tatizo la Mangungu tutakutana kwenye uchaguzi. Asante, tunawashukuru kwa hoja hiyo. Tunaenda kwenye hoja inayofuata. Nimesikia hoja. Haya. Simba. Naomba tusikilizane. Hoja imewasilishwa. Sehemu mbalimbali kwa wachezaji wa kigeni tunaweza kulipa kiasi shilingi milioni 336,527,760. Kambi ya wachezaji wa Simba senior team pamoja na timu ya Queens pamoja na timu ya vijana
tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 275,748,170. Gharama za mechi tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 115,918,426. Gharama za kambi ya timu ya vijana tumeweza kutumia shilingi milioni 292,993,267. Gharama za shirika kodi katika hii tumeweza kulipa kiasi bilioni 2,509,8,902. Gharama za ofisi tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 54,440,696. Matengenezo ya magari tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 34,996,565. Gharama za mafuta tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 62,480,000. Mtu wa fedha. Asante mwenyekiti, lakini kwa hoja yako naomba nikukumbushe kwamba kwenye kikao cha bodi kilichopita, jamani, tunaomba tusikilizane, mtoa hoja anawasilisha majibu. Nilikuwa mtoe ufafanuzi kwenye hiyo hoja ya auditor, alafu mtaendelea. Kikao cha bodi kilichopita kilimteua auditor ambaye ni independent auditor, kilimteua na kuweza kuanza kazi, lakini katikati ya kazi yule auditor akawa ametoa. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kuhakikisha sababu hatuwezi kuacha kuwapa hesabu kwa sababu auditor ametoa. Lakini kwenye kikao kijacho na transformation itakamilika, auditor atakuja kusimamia kwenye mkutano mkuu, kwa sababu mkutano mkuu ndio ile mamlaka ya kuweza kumteua ukaguzi wa hesabu za Simba Sports Club. Kwa hiyo nitakuja kumteua ndani na hesabu zitakazokuja atakuja kuwasilisha mwenyewe. Simba. Haya. Asante sana. Nadhani maelezo yaliyotolewa yanakidhi. Kuna hoja za msingi ambazo tunatakiwa tunazo. Mapendekezo ni kwamba auditor ambaye alipendekezwa na bodi hakuweza kuendelea na kazi kama ilivyopendekezwa. Tumetangaza nafasi ya auditor tena. Kwa hiyo tutatangaza, na kama kuna mtu ana mapendekezo awasiliane na management tuwasilishe ili tuweze kumthibitisha. Simba mara baada ya auditor ambaye alikuwa amependekezwa kurudisha fedha katikati ya ukaguzi 64,649. Mapato mengine tulipanga kukusanya shilingi bilioni 4,146,800, lakini support kutoka kwa Mo au mchango wa Mo tuliweza kupata shilingi bilioni 4,382,500. Kama nilivyosema awali kwamba tulipanga kukusanya bilioni 26,039,242,866, lakini kwenye mapato halisi ambayo tumeweza kukusanya, tumeweza kukusanya bilioni 24,599,751,753. Kwa hiyo katika malengo tulikuwa tupeleka tukawa na mapungufu, tukashindwa kukusanya bilioni 1,492,241,125. Kwa nini tumeshindwa kukusanya pesa hizi? Wote tunatambua mdhamini wetu mkuu aliyopita ambaye alikuwa ni MNET aliweza kushindwa kutimiza majukumu yake ya kimkataba na akaomba kuvunja mkataba. Kwa wakati anaomba kuvunja mkataba tulikuwa tunamdai kiasi cha pesa ambayo jumla kabisa ni milioni 1 na milioni 700. Kwa hiyo hii tulipeleka kesi mahakamani na kesi bado iko mahakamani na mchakato unaendelea wa namna gani ya kulikava pesa zetu. Kwa hiyo hiyo
Katika pesa za usajili na uhamisho wa wachezaji tumeweza kutumia shilingi bilioni 6,836,833,57. Mishahara na posho mbalimbali za wachezaji tumeweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 7,328,929,692. Gharama za usafiri wa ndani na nje ya nchi tumeweza kutumia kiasi cha shilingi bilioni 2,777,880,545. Fedha kwa ajili ya kuvunja mikataba ya wachezaji mbalimbali ambao tulikuwa hatuna nia kuendelea nao kulingana na viwango vyao, tuliweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 78,883,750. Kodi ya pango kwa ajili ya nyumba ya wachezaji na kambi na kukaribisha bado ile budget. Ile budget basi. Nakuuliza tayari unasema ndio. Vipi? Haya wasilisha. Simba. Sasa ndio kitu naomba sasa niwasilishe budget ya mwaka 2024-2025 kama ifuatavyo. Fedha za udhamini sponsorship kwa mwaka 2024-2025-2026 tumepanga kukusanya shilingi bilioni 8. Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa Viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMbet mpaka hapa nyumbani? Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona, kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze. Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMbet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier? Nacheza sana Viator. Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMbet. Tovuti ni pmbet.co.tz.